pamoja na baba yao pia hapo area. Lakini baba yao ngoje kidogo. Huyo mungwana mpandie. Huyo mungwana anaitwa Ole Sanku. Arambe! UDA! Mimi niko na message tu kwa bwana Kitandawili. 1992 ulikuwa kwa kuu tukamwaga damu. 1997 tukamwaga damu. 2013 tukamwaga damu kwa sababu likataa uchaguzi. 2017 ukatusukisha kama marinda pao kaenda kujiapisha, kaenda ikamwaga damu. Sasa mimi nataka kuuliza, damu kiasi gani inakutosha nichinje ng'ombe, kondoo na mbuzi nikupatie damu kwa sababu hatutamwaga tena damu ya binadamu? Asante sana bwana. Haya. Niko na huyu mungwana anaitwa Kuimburi, ni mbunge wa Juja. Harambee! UDA!